Wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Ninazidi kujitahidi na kujikaza ili niweze kukuelezea yote yale ambayo yanaendelea katika taifa lako la Kenya bila ya kusaza chochote, bila ya kuacha nje chochote. Kwa hivyo asante kwa wale ambao mnazidi kutunulia credit ili tuweza kupata data pamoja na kahawa kama vile Pretty Epal Kavri. Asante tena zaidi kwa kahawa yako ambayo umeweza kutununulia. Wapenzi watazamaji, nataka niweza kukufahamisha mambo mawili hapa. Serikali imeweza kulazimika kuweza kukubali maandamano, na kitu cha pili, William Ruto ameweza kufukuzwa upande wa utawala Paybus. Kwa hivyo nakuomba niweze kwanza kwa yale ambayo waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameweza kulazimika kusema. Kindiki amesema hivi, serikali imeweza kukubali wananchi waweza kuandamana because wamegundua the moment wanakataa maandamano, the moment watu wanachoma barabara. Kwa hivyo kaweza kuambia wana Kenya kwamba kuanzia majira ya saa 12 mpaka saa 12 ya jioni na nusu, saa 12 ya jioni ya nusu, wewe tokelezea andamana. Alafu eti waandamanaji waweza kuambia maafisa wa polisi zile routes ambazo watakuwa wanatumia kuandamana. Who told Kindiki that Kenyans are going to converge at one point in Nairobi? Kenyans are going to they are going to come from different parts of Nairobi. Wengine kutoka South Sea, wengine kutoka Embakasi, Utawala, ili kuweza kuandamana. Sio eti kwamba wakuje maybe mpaka Nairobi CBD waambie sasa polisi tusindikize. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Na nielewa wapenzi watazamaji, revolution is coming to Kenya. Hii ni njia moja ya kuweza kuambia vijana wa Gen Z sasa andamaneni alafu mkuje tusungumze. Na Gen Z wameweza kusema kwamba lazima walete mabadiliko as we speak. Lazima walete mabadiliko katika taifa la Kenya. Wapenzi watazamaji, mnamo siku ya Jumatatu tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2024, Rais Ruto alikuwa upande wa Embakasi, I think. Yeah, Embakasi akapitia upande wa Utawala kuelekea State House. So, hii leo alikuwa ameenda kusign na kuweza kuwaachilia maafisa wa polisi 400. As we speak, maafisa wa polisi 400 wametoka hapa nchini Kenya, wameelekea Haiti. So, President Ruto alikuwa ameelekea upande wa Utawala Embakasi pale kuenda kusungumza na wao. Hao wenye wanae wanaenda awaambie mtakuwa mnafanya hivi hivi na vile. Baada ya kuweza kumaliza kuengage na hao maafisa wa polisi wenye wanaenda Haiti, so akapitia upande wa Utawala kufululiza kuelekea upande wa State House, I think. Yeah, squeeze anakaa State House, hataki kutembea tembea because ground si nzuri. Alipoweza kufika upande wa Embakasi, upande wa Utawala Paybus, ladies and gentlemen, Gen Z walikuwa wamegundua kwamba William Ruto will be passing through this Utawala bypass. Nanielewa wapenzi watazamaji. So, kipindi ambapo waliweza kugundua ndio huyo, wakaanza kumwambia kwamba reject finance bill. Reject finance bill. We don't want finance bill. Bwana Ruto mwenye amezoea eti kwamba kipindi ambapo anafika hata kwa kikundi cha watu 50 lazima aweze kuteremusha kio chini awasalimie, ilibidi akafunga mpaka juu. Akafunga mpaka juu. Na akaambia sasa muendesha gari lake, endesha gari at 80. I think ilikuwa inaendelea, ilikuwa inaendeshwa speed ya 100, I think. Zilikuwa zinapita piu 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 piu. Vijana wamesema kwamba hatutaki kufanya nini? Hatutaki kuteswa katika taifa letu. Sisi hatukukuja katika taifa la Kenya tuje kuwa watumwa. We had the likes of Kibaki. We had the likes of Uhuru Kenyatta. They never did oppress. Hawakuweza
kuwasumbua wananchi the way William Ruto anataka kuweza kuwasumbua wananchi. Angalia jinsi ambavyo aliweza kukimbizwa alafu tuweza kusonga mbele. Ladies and gentlemen, this is the same William Ruto during the campaign campaign period when he was issuing a lot of promises to Kenyans who could attract almost 5,000 in one stop. Mahala ambapo alikuwa anasimama tu hivi, alikuwa na attract almost 5,000 kipindi ambapo anahutubu. Sasa hivi ameweza kulazimika kutimua vumbi. Anatimuka vumbi asifu ni mtu mwenye ajulikani. Let me tell you, Ruto is second term. Kwanza hata second, kwanza hata sio second term. Let me tell you, asipoangusha hii finance bill, Kenya is going to be Sudan. Let me tell you, I'm telling you this for free. If William Ruto is not going to pull down that finance bill, Kenya is going to be like Sudan. Yani, Bwana Ruto aliweza kutumia, by the way, tuliweza kuambiwa kwamba wabunge walikuwa wanalipwa shilingi milioni mbili mbili, wale ambao walichaguliwa kwenda kupitisha mswada wa bajeti. 2 million Kenyan shillings each. Meaning, wacha nikupigie sabu, ladies and gentlemen, ndio uweza kuelewa kwamba taifa letu liko na pesa lakini tunazidi kunyanyaswa. 204 wabunge ambao waliweza kupitisha finance bill times 2 million. 1 2 3 1 2 3 2 million. So at that day or on that day of Thursday last week, President Ruto used 408 million Kenyan shillings kuweza kuwaonga wale wabunge ambao waliweza kupitisha bajeti. Wabunge mnaongwa, mnauza wa Kenya tu wakiona hivi. 408 million. Pesa ambazo zingetumika kuweza kuelekezwa katika mahospitali wa Kenya waweze kupewa madawa. Pesa ambazo maybe zingetumika kuweza kuwalipa walimu wa junior secondary school ambao wanagoma sasa hivi. Pesa ambazo zingetumika angalau kuweza kuchimbia wa Kenya maji upande wa Turkana, upande wa Ukambani, mahala ambapo tuko na kiangazi. Wananchi wangefurahia wamepata maji, wananchi wangefurahia na wao wako kwenye ndani ya serikali. Lakini ametumia 400 million at once kuweza kuwaonga wabunge kupitisha mswada. Wabunge ambao wameanza kuapologize, the likes of John Kihari mwenye aliweza kukimbizwa. I think I did a video nikaweza kukuelezea. Ameweza kukuja kwenye mitandao ya kijamii akaomba msamaha kwa kuweza kupiga kura ya yes, na pamoja kwa kuweza kuwauza wa Kenya, na pamoja kwa kuweza kuwatuzi vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaandamana. Let me tell you, if this finance bill is not going to be pulled down, Kenya is not going to be Kenya. We don't want Kenya mahala ambapo tunakaa tunaona kwamba tumekaa kama watumwa. Tunataka Kenya ambayo hata sisi tunajihisi kwamba ni wa Kenya. Sasa hivi kila Mkenya anajihisi kwamba atata hapa apata hata visa aondoka hapa nchini aachie Bwana Ruto taifa lake. I'm very much happy kuweza kuona Wakenya wetu ambao wako Marekani, France, UK, Sweden, Uganda wameweza kujitokeza kuweza kuandamana wakitakia Wakenya wenzao mema. 400 million. 400 million. Na ndio Kenya yetu madawa yanakosekana. Mapenzi watazamaji.
na ndio Kenya yetu madawa yanakosekana. Ruto, this is the second time he is being chased. Hii ni mara ya pili anakimbizwa, anakaa kama mwizi. Anakimbizwa, anakaa kama mwizi. Mtu ambaye ni rais wa taifa anafaa kupita kwa sababu anachungwa na maafisa wa polisi, anapita akiwa anajisikia hata mimi ni president. Sasa hivi anatoroka kama mwizi katika taifa lake because anawanyanyasa wananchi. You saw in like Kenya Uhuru kitu ambacho aliweza kufanyiwa. The moment alimaliza tu speech hivi, kiguna njia akaingia kwa gari, gari likatoroshwa. Kama sio maafisa wa polisi angesalimiwa kidogo, ambiwe bwana, hii taxes ambayo unaletea wananchi na paku unafaa kupunguza kidogo. Hata sasa hivi aliweza kugundua situation upande utawala. Alikimbia. Alikimbia. Gen Z, congratulations. Musiachilie, shikilia hapo mpaka watoe hiyo finance bill. Shikilia hapo na musidanganyike kuweza kuingia kwenye mkutano na bwana Ruto. Ruto ni mkora. Ruto is a professional liar. Gen Z aliweza kuwadanganya kwamba atawapea kazi za online digital. Nani amepewa kazi online digital? Tusemezane tu kweli, Gen Z, nani amepewa kazi online digital? Gen Z aliweza kuambia kwamba atawatoa hapa nchini Kenya wachukue upande wa rubaa za kimataifa mfanya kazi. Ni nani ambaye ameweza kutolewa? Gen Z, unakumbuka jinsi ambavyo mzazi wako ananyanyaswa? Kutolewa PSC1, sijui kujenga nyumba za bei nafuu, sijui nini. Huo ni upuzi. Gen Z, shikilia hapo hapo. Kaza kamba, kaza kabisa. Mukimuona mpigie makelele asisimame. Because the moment anasimama, hata kama ameweza kutunyanyasa, the moment anasimama na tuweze kumsikiliza, anaanza kumea kichwa. Anaona hawa watu hata nikiwatesa hawezi wakaongea. Gen Z, simama kabisa. International Monetary Fund ambayo ina direct William Ruto cha kufanya iweze kuachana na Kenya. Kenya ijisimamie. Huu si wakati wa koloni. Kenya tulipata uhuru. Huu si wakati ambao International Monetary Fund inaongoza Kenya. Hapana. The moment William Ruto anapita, kama aende kuangusha huu mswada, kimbiza e. The moment wale wabunga ambao waliweza kupitisha mswada wa bajeti, mkiwaona warusha hata mawe. I'm not inciting you. Warusha hata mawe. Ndio ground ikae ngumu. Wasikanyage kutudanganya. Tupatane kwa kana ijayo.